jina naitwa Thomas Joseph Shimba, ni CEO wa kampuni ya Bactominas Spreaders. Bactominas Spreaders ni wauzaji wa nasi tofauti ambazo ni korosho. Kwa upande wetu sisi tunadili na korosho. Korosho tuko tumetransform kwa product tofauti, kuna maziwa ya korosho, lakini pia tuko tumepata ya korosho, lakini pia tunaunga korosho. Kwa leo hii niko kuitambulisha product yenu pendwa, ni korosho ambazo ziko roasted, korosho ambazo ni fresh kutoka jikoni kwetu, ambazo ni hizi hapa. Korosho hii tuko tunapaki kwa ujazo tofauti, kuanzia robo kilo, nusu kilo pamoja na kilo nzima. Kwa maana hiyo, karibuni sana wapenzi muweze kujipatia product tofauti. Hapa juu ukitizama, tuko tuna namba za simu, tuko tuna Instagram, lakini pia tuko tuna email. Ukitaka ku contact na sisi, ingia kwenye Instagram ambayo account yetu iko bactomi47, lakini pia namba yetu ya simu iko na display hapa, lakini pia kuna email. Kuna place oda yako unaletewa mpaka pale ofisini, lakini pia matumizi yako wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Jamani, karibuni muweze kutumia Bactominas Spreaders, kwa sababu kwenye kampuni yetu ndipo ambapo tunatengeneza afya yako. Kwenye kampuni yetu ndipo ambapo watu wanaweza kujipatia vitu vizuri na vinawanemesha. So you're most welcome guys. Bactomi for life, Bactomi for good health. You're most welcome. Love you.